ni rafiki yake wa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Iringa mjini. Tumekuwa wote toka Green Guard, toka chipukizi kwenye makambi mbalimbali, tumepigana kufa na kupona, na leo mwenyekiti nakuona unameremeta, barikiwa sana. Nataka niwaambie maneno tu vijana wangu wa mkoa wa Iringa. Kazi mnazozifanya Mungu anawaona. Kazi mnazozifanya kwa Chama cha Mapinduzi nchi hii inawatazama. Kazi mnazozifanya kwa ajili ya ukombozi wa watu wa Iringa, ukombozi Iringa iliyovurugika, Iringa iliyovurugwa. Kazi ya kuirudisha Iringa kwenye heshima yake mnayoifanya vijana wa Iringa, sisi tunaiona na tunaithamini sana. Jipigieni makofi. Nawapeni mfano mdogo tu. Nimewaambia toka nikiwa Green Guard nilikuwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii. Tumekaa makambi ya kitaifa, makambi ya kata, makambi ya wilaya, Ihemi huko kulikuwa nyumbani. Lakini leo anameremeta ndo mwenyekiti wa chama wa wilaya. Sasa basi jijengeni hiyo tabia. Hebu angalieni wenzenu waliowatangulia jinsi wanavyofanya, na nyinyi piteni humo ili kesho na kichukutwa mpate CCM oye. Basi wananiambia sikupewa nafasi ya kuhutubia. Sasa mimi ni mwenezi, bahati mbaya sana. Naitwa Erasto Gaspar Ngoi, kama nilivyosema, ni mwenezi wa mkoa wa Njombe, lakini jina langu maarufu ni Shikamoo Parachichi. Asanteni.